Kwagu, vipi? Bwana. Bwana nilipitaga bwana kwa masikini mmoja hivi pale. Pale barabarani pale. Masikini mmoja masikini wako wengi. Ndio. Masikini wako wengi. Eh. Unaona bwana? Sio kama masikini ya kusema kwamba eh? Hana mikono ni na nini? Yaani alivyo tu kwa amekuwa fukara sana, hana kitu. Unaona bwana? Naam. Basi bwana, yule bwana mimi huwa nampaga hela kila siku, nampa hela, nampa hela, nampa hela, nampa hela. Mimi bwana nikimpa hela yanamtoka madua. Yaani oh. Hilo dua moja kama mguu. Hatari. Madua ya nguvu kabisa ananiombea kiasi kwamba mimi mwenyewe mpaka nakaaga muda mwingine nasema hapa madua haya. Unaweza ukawa tajiri. Madua tu peke yake mwenyewe ukitembea kweli unaweza kuwa tajiri. Unaona bwana? Sasa siku moja nikutekeje sasa. Haya. Nikaona kweli nikapima imani. Huyu kweli madua haya anatoa kwa moyo mmoja. Hata siku nyingine mimi kama sikumpa madua haya atakuwa ananitolea. Nikampima bwana, nikamwambia bwana siku hiyo mimi bwana leo bwana kusema kweli ndio mimi niomba lakini bwana sina. Unamwambia wewe mimi sina kitu leo. Nikosa leo samahani siku nyingine nitakuwa nimekusaidia. Bwana, yali mporomoka matusi. Sio ya kawaida. Yule maskini. Yule maskini. Ala kutukana wewe tena. Matusi nakwambia mazito aibu hata kusimulia hapa hadharani. Na wewe unampa kila siku. Kila siku nampa. Naam. Nikaona hapa kumbe watu bwana roho zao ina maana wewe ulikuwa unampa kila siku unapita unamsaidia. Namsaidia. Sasa siku hiyo ukawa siku hiyo nikawa sina. Hana kitu. Sina kitu. Ndio akashusha nilifanya kama kumpima. Ulikuwa huna au uliko nayo? Nilikuwa nayo lakini nilimpima. Imani yake vipi? Imani iko vipi? Binadamu hawa kweli wanaweza kuwa na imani ukikosa leo? Hapo sasa. Kwa hiyo akashusha mitusi. Akashusha mitusi. Na zile dua zote zikaanza kuyayuka kwa matusi. Unaona? Lakini unajua bwana. Una mambo haya. Sio huyo tu. Mm. Watu kama hii wako wengi. Wako wengi. Unaona? Wanafanya mambo hayo? Wako wengi. Mama. Wako wengi kweli wanaona. Mimi bwana nimekuacheni nyinyi jadilini. Mimi nina wazi safari yangu. Sawa bwana. Haya bwana, sasa gani? Haya. Basi kama hivyo bwana nimeporomosha matusi na yafikiria mpaka usingizini. Unasikia bwana? Naam. Watu kama hao wako wengi kwa sababu gani? Mtu mwenzako anakupa. Unapokea. Kila siku. Anakupa unapokea. Unampokea, unamuombea. Siku akiwa hana, akikunyima kukupa bana leo mwenzako sina unatukana. Hii yote kutokana na nini? Hawana ule uvumilivu, kuvumilia moyo, kuushinda moyo. Kwamba kweli mwenzangu kakosa ni mvumilivu atapata atanipa. Hiyo wengine hawana. Na imani ndogo. Na imani zao zinakuwa ndogo. Ndio mama tokeka akimnyima tu sina kitu, matusi. Anajua huyu anacho tu ananinyima. Anacho lakini yeye ananinyima makusudi. Kumbe kweli mfuko unaweza kawa unacho na wewe ushakipigia budget kwamba nikitoa hiki na mimi nyumbani tutakuwa kuchemki. Maana bana leo mwenza wako sina kitu. Kesho tena cha kuona mbaya. Kwa hiyo jamani lazima tuwe na uvumilivu. Tuwe na imani. Mwenza wako akikwambia bwana leo sina, basi hana, ondoka. Sio tena unashusha balaa mengine, haifai, huo sio uaminifu. Anachokuwa anatoa, uelewe anakipataje. Leo kakosa basi na wewe msamehe. Vumilia.